Wapenzi, hutuba yetu ya leo ni tahania ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Kama tunavyosema kwamba Ramadhani iliyopita tulibahatika na tukapata zawadi hii ya Mola Tabarak wa Taala, kumuabudu kwa ibada yake tukufu hii ya saumu, na mengi katika yanayostahiki kufanywa katika mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah. Lakini ilifika mwisho, ikatuacha Ramadhani na taa zake zote. Lakini ni siku zinazopita, miezi, mwaka umepita kama miezi imepita kama siku. Leo tuko katika Ramadhani nyingine. Na ni wangapi katika tulofunga nao mwaka jana, tukawa pamoja nao katika aina mbalimbali za ibada. Lakini leo si wakazi tena wa dunia hii, min sukani al-kubur. Wamesha kuwa ni wakazi wa makaburini. Wako ndani ya makaburi, nini wanachongojea? Yantadhiruna al-ba'tha wan-nushur. Hawana lingine ila kusubiri siku tena ya kufufuliwa na kuhisabiwa ndio kutoka kwao kwenye makaburi. Mmoja katika salafu salih asema, lau ulizo walio makaburini mwatamani nini kwa siku hizi, mmoja wao atasema, na twatamani lau tungepata siku moja katika Ramadhani. Lakini alhamdulillah leo hawapo. Allah awarehemu, Allah awasamehe, Allah ajalie kaburi zao ni mabustani ya janna. وَمَنْ يَدْرِي مِنَّا رُبَّمَا كَانَ رَمَضَانُ هَذَا لِبَعْضِنَا هُوَ آخِرُ رَمَضَانِ يَسُومُ. Na hata sisi vile vile ambao tutasema Ramadhani imetukaribia, lakini ni nani anayejua? Huenda ikawa pia sisi kuna ambao hawatowahi kuifunga, na kuna ambao wataifunga mwaka huu na mwakani wasipate. Linalotahikikana, jaribu kiasi kikubwa kwamba nafasi hii ambayo ilikuwa ikija wenzetu salafu salih wema walotangulia, ilikuwa ni nafasi inayowatoa machozi wakifikiria na kumuomba na kumlilia Allah tabarak wa taala awafikie kumwabudu na kuzikubali amali zao. Sisi leo vile vile tujue kwamba hii Ramadhani inayokuja hatujui, tunachotakikana ni kumuomba Allah tabarak wa taala atupe uhai, kwa sababu ni fursa dhahabia. Hii ni neema ya Mola, na hii ni neema ambayo ni zawadi inayotoka kwa Mola wetu. Linalotakikana kila mmoja wetu ajitahidi kumuomba Allah amfikishe, na itakapomfikia Ramadhani asiipoteze fursa katika maisha yake. Kwa hivyo hutuba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia nini twastahiki kufanya kuanzia wakati huu. La kwanza kama tulivyokariri ni kukithirisha dua, Allah atupe umri tuweze kuifikia Ramadhani. Kwa sababu ibada hii ya Ramadhani ni ibada inayomsukuma mbali sana mu'min kidaraja na katika thawabu. Hadithi iliyo sahihi ya masahaba wawili walokwenda jihadi. Mmoja akafa kwenye jihadi. Huyu mwingine baada ya nusra akarudi na akaishi akafunga Ramadhani. Baada ya kufunga Ramadhani akafariki. Mwenzao akaota ndoto kwamba huyu alorudi hakufa kwenye jihadi akafunga Ramadhani, ameweza kumuona yuko kwenye daraja ya juu baina ya mbingu na ardhi na yule alokufa kule vitani. Ikamshangaza, vipi mtu alofunga kwenye alokufa kwenye jihadi alafu atanguliwe, mtu ambaye ni shahid atanguliwe na mtu ambaye alirudi salama na akaishi alafu akafariki. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akauliza, kwani huyo alorudi salama aliwahi kufunga Ramadhani? Akasema ndio. Akasema kwa ajili ya Ramadhani ndio ametofautiana na mwenzake kwa kheri kubwa aliyopata ndani ya Ramadhani. Wapenzi waamini, ni hadithi inayotupa moyo mkubwa wa kubadilisha nia zetu na kuelekeza mwelekeo wetu. La kwanza, tunatakana tumuombe Allah kwa wingi, kwa sababu dua ndio silaha ya mu'min.
Dua ndiyo mapambano ya mu'min na kila jambo. Silaha yake kubwa ni dua yake, na dua inampendeza Allah tabarak wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amewahidi wenye kuomba, akasema wa khala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amesema Mola wenu niombeni nitawajibu. Kwa hivyo siku hii iliyobakia kithirisha kumuomba Allah tabarak wa ta'ala. Na kubaila al-maghrib, wakati unaokaribia jua kuzama, ni wakati bora katika siku ya Ijumaa mtu kumuomba Mola wake. Ajitahidi kuwa faraka kumuomba Allah tabarak wa ta'ala mambo mawili. Kwanza Allah amfikishie Ramadhani na kumwezesha kufunga, na la pili yani Allah amruzuku ikhlasi amali zake ziweze kukubaliwa. Kwa sababu hakuna kitakachokubalika kwa Allah ila kile ambacho kitakuwa kimefanywa kwa njia ya uchamungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah sema anakubali maombi, anakubali amali za wale wachamungu. Kwa sababu ukiwa hakuna takwa, hakuna amali yako itakubalika. Lakini la pili baada ya dua tunalotakikana kwa sasa tulifanye ni maazimio yako katika kuifunga hii Ramadhani. Utie nia kwamba kama Ramadhani hii ndio Ramadhani yako ya mwisho, na ibada inakuwa mzuri unapoifanya kama ibada ya mwisho. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amfundisha mmoja katika kuwa mzuri kwenye ibada yake, amwambia wasalli salata muwaddi, unaposwali swali swala ya kuaga. Ni tofauti unapokifanya kitu kawaida kwamba hiki na kesho kitakuja na kesho kutwa nitakifanya, na unapokifanya kwamba una hakika kwamba huenda hii ikawa ndio mara ya mwisho. Na wacha wewe kuifikiria huenda ikawa ya mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa anapata wahi alikuwa akichukua tahadhari kubwa katika ibada zake anapozifanya kwamba kama ibada ya mwisho. Angalia katika Hijjatul Wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahutubia Waislamu aliwaambia maneno gani? Katika maneno aliwaambia la'alli la alqaakum ba'da amikum hadha. Huenda mimi nisikutane tena na nyinyi baada ya mwaka huu. Hivi ndivyo unavyotakikana uiambie Ramadhan. La'alli la alqaaka ba'da ami hadha. Huenda Ramadhan nisikutane tena na wewe. Kwa hivyo uongeze bidii katika kuyafanya ya kheri, ili ipate kheri aliyokutakia Allah katika mwezi wa Ramadhan. La tatu ni azimio hili, uweke azimio na mpango mzuri wa wakati wako katika kuitumikia ibada ya Allah tabarak wa ta'ala. La takunu walada lyum, usiwe mtoto wa leo kwamba leo ikifika ndio litakalo kuweko alifanya. La, wewe katika dunia yako unakuwa na mipango, basi katika mwezi wa Ramadhani kuwa na mpango. Na usitoke katika mpango wako. Hiki ni kipindi cha kusoma Qur'an, hiki ni kipindi cha kusoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma sana Qur'an. Hiki ni kipindi cha kuisikiliza, kusoma, kusomeshwa, kuisikia Qur'an. Hiki ni kipindi cha darsa. Mtume mwezi wa Ramadhan Jibril alikuwa akimsomesha. Hudhuria durusi usizikose. Wengine huichukua fursa ya Ramadhan kuifunga rahisi ni kulala sana. Subhanallah. Unapolala sana wewe ukumbuke kwamba umepoteza sana, kwa sababu si lengo lako katika mwezi wa Ramadhan halipo lengo la kulala. Mwezi wa Ramadhan ni lengo la kufanya mambo ya kutengeneza uchamungu wako. Wala usirudi nyuma katika maazimio yako, kwa maana kusitokee vitu vikakuharibia. Na leo ni mengi ya kuharibia maazimio. Simu zetu hizi zaweza kukutoa kwenye mpango wako. Ukaingia huku na kule, ukafanya lile na lile. Wewe lazima katika yale maazimio usikubali kuyumbishwa wala kushawishiwa, kwa sababu muumini wa kweli na rijali ambaye kweli ana msimamo wa maisha yake ni yule ambaye kwamba ana ibaa, kukataa katika kuondoshwa kwenye msimamo wake mzuri. Mwanadamu ni kawaida, mwanadamu kawaida yake kushawishika na mwingine, lakini mwenye malengo hashawishiki hata katishiwa.
kuna baharia mmoja alikuwa kazi yake ni kuvusha watu, ana boti lake la kuvusha watu ngambo hii kupeleka kijiji kingine au kisiwa kingine. Akamvukisha mzee fulani, alipofika kule yule mzee akamwambia, wewe umfanana na fulani, wewe mtoto wa fulani? Akamwambia ndio. Babako yuko wapi? Ametuvusha sana hapa. Akamwambia alifariki. Mbona sijasikia? Akamwambia alifariki hapa hapa baharini. Boti lake lilizama au dau lake ile mtumbwi wake akafariki, akafa maji. Na babu yako pia si alikufa maji? Akamwambia ndio, pia alikufa maji. Sasa wewe huogopi? Pia ufanya kazi hiyo hiyo aliyomuua babu na baba. Akamwambia kwani wewe wazazi wako walikufa wapi? Akamwambia nyumbani kitandani. Akamwambia na walala wapi? Akamwambia kitandani. Huogopi? Basi walala kitanda kilichomuua baba na mama. Hivi mwenye akili ndivyo anavyotakikana katika maisha, awe na stand katika maisha yake, asiyumbishwe kwa sababu malengo, lengo lako katika maisha ni moja tu. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wapenzi waumini, Ramadhan ibada zote zina lengo moja la kutengeneza ucha Mungu. Kwa sababu Allah alipoambia watu kumuogopa Allah, kumwabudu, lengo amesema ni kucha Mungu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu muabuduni Mola wenu aliyowaumba nyinyi na walokuja kabla yenu, lengo ili mupate kumuogopa. Lakini angalia Ramadhan, ibada zote lengo ni takwa. Lakini angalia Ramadhan imetajwa takwa kwamba ndio lengo pekee la msingi. Swala utakuta lengo lake ni ucha Mungu. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ukija kwenye zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha. Ukija kwenye haji utakuta hivyo hivyo. Zote lengo walillahi ala nasi hajjul bait. Lakini utakuta ilipokuja Ramadhan limekuja lengo hili limetajwa wazi kuambia la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama utafunga Ramadhani na ucha Mungu wako usiongezeke, basi wewe jiulize maswali, funga yako ilikuwa ya nini? Ni funga iliyokuwa na malengo ya kula sana? Ni funga iliyokuwa na mabadiliko katika mlo, au ni funga gani? Kwa sababu funga inayotakikana ni saumu ambayo itaweza kukuongezea maisha yako ili uweze kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na kama tunavyokariri katika amali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwekea kwamba amali hizi uzito wake hakuna mizani ya kuzipima siku ya kiyama, ni amali tatu. Amali ya kwanza ikiwa ni amali hii ya saum. Hadithi al-Qudsi Allah anasema, illa sauma fa illa siyama fa innahu li wa ana ajzibi. Amali zote za mwanadamu, kullu amali ibn Adam al-asharatu biha al-hasanatu bi'asharati amthaliha. Kila amali ya mwanadamu moja atalipwa kwa 10 ila 700 mpaka 700. Kila amali Allah ameitajia kiwango cha malipo kuanzia 10. Hakuna amali kuanzia moja. Angalia Allah anavyotupenda, wafanya amali moja malipo yanaanzia 10 mpaka 700. Kiasi ya ikhlasi yako ilivyokubwa ndivyo nyongeza inaongezeka. Lakini illa siyam, isipokuwa saum, au illa saum fa innahu li wa ana ajzibi. Saumu mwanadamu hajui kiwango cha malipo yake. Ndio wanavyoni wasema saumu ni amali moja ambayo hakuna mizani ya kuilipa siku ya kiyama. Allah mwenyewe ndiye atakayelipa, kwa sababu saumu ni amali iliyotegemea sabru. Na Allah asema nini katika sabru? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anawalipa wale wenye kusubiri malipo yasiyokuwa na hisabu. Kwa hivyo amali hii, fursa ulionayo ni kwamba malipo yake Allah asema ni mimi ninayejua. Na Allah al-Jawadul Karim, Allah aliyemkarimu
akiwa amekwambia yeye ndiye atakulipa, wewe watarajia ulipwe kiasi gani? Utakuwa na malipo makubwa kiasi gani? Amali ya pili ni amali ya kumsamehe aliyekudhulumu au aliyekukosea. Man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mwenye kuwasamehe na akapatana kabisa, akabadilisha, akarudi wema wa kawaida, basi malipo yake pia yako kwa Allah. Hakuna kiwango cha malipo. Ndio Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah aliadhibiwa sana kwa kauli yake kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Kiongozi aliyokuweko asema Qur'ani ni kiumbe kimeumbwa na Allah. Akasema siwezi kusema hivyo na hali Allah katika Qur'ani amesema Qur'ani ni maneno yake. Akapewa adhabu sana Imamu Ahmad, akitandikwa mijeledi mpaka akizimia. Lakini Imamu Ahmad uzeeni, alipokuwa amezeeka yuko kitandani kutokana na matatizo ya kuadhibiwa sana maisha yake mgonjwa, bwana yule alokuwa amechukua mamlaka ya kumchapa Imamu Ahmad akaja kubisha mlango. Mtoto wake Abdullah akafungua mlango, akifungua salamu alaykum, wa alaykum salam, wasemaji, asema mimi ndiye yule nilokuwa nikimchapa babako, ingekuwa wewe ingekuwaje? Mimi ndiyo nilomtesa sana babako. Ehe, wataka nini? Nimekuja kuomba msamaha kabla hajakufa. Manake ni dhulma kubwa niliyomfanyia, ila nilikuwa chini ya uongozi wa mfalme wangu ndiye alini. Kwa hivyo nahisi nipatilize kabla hajafa ni muombe msamaha. Yule kijana akaangalia maneno haya, akarudi ndani. Babake amuuliza kuna nini? Akamwambia kuna bwana asema ndiye alikuwa akikuchapa kule jela na amekuja kukuomba msamaha. Akainuka kwenye kitanda, hajiwezi, akisema afautu anhu lan, nishamsamehe. Yule kijana amwambia baba, hatujazungumza, huyu ndiye alikuwa akikuadhibu huyu? Asema huyo ndiye nishamsamehe. Kwa nini? Mbona haraka hivyo? Akasema kwa sababu mimi nina wasiwasi wa hisabu za malipo yangu, lakini kuhusu la msamaha Allah sema faman afa wa aslaha fa ajruhu. Hapa hakuna kesi. Mimi nitayapata malipo, Allah atauliza siku ya kiyama, wako wapi wale ambao nimemiliki malipo yao? Watasimama, mmoja ni yule alosamehe yule aliyemdhulumu. Nishamsamehe mimi wewe dunia wa akhera. Angalia watu wanavyoona mbali, angalia wenzetu walipokuwepo, na sisi vile tunavyoishi ni kwamba hatujui tunapokwenda. Lakini lau tungejua, basi tungepatiliza fursa kama hii. Leo unayo nafasi wewe ya kumsamehe aliyekukosea. Unayo nafasi ya kufunga saumu hii ya Ramadhani, ambayo yote mawili ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala asema malipo yake ni kwake yeye, yani hayana hisabu. Wapenzi waumini, ni dharura sana katika maisha yetu tukumbuke kwamba hii ni neema imetujia. Kuna wengi hapa katika furaha yao kwenye wiki huo wakizipenda dakika 90. 90 minutes zapendwa sana. Ni wengi hutoa pesa zao wakakaa kwenye sehemu joto, kelele, lakini atafuta furaha ya 90 minutes kwa sababu ya game anaoitazama. Basi zipo dakika 90 katika mwezi wa Ramadhani, zitumie. Zipo dakika 90 katika mwezi wa Ramadhani, zitumie vizuri. Usizipoteze dakika hizi. Mmoja ni wakati ule unaofuturu, ukiwa unafungua saumu, wakati ule dua yako inakubaliwa. Huu ni wakati mzuri, dakika zile unazozitumia 5 au 2 katika kufungua kwa mwezi mzima, basi dakika hizi kumbuka zitakusaidia. Nani hana matatizo katika sisi? Nani hana matarajio katika sisi? Ni nani ambaye hakuna mambo yalomzidi kwenye kichwa chake?
Ramadhani ni fursa. Na ndio Allah alipozungumza sheria za saumu, mwisho alikitimisha akasema, kuonyesha kwamba kuna mahusiano makubwa ya mfungaji na mawasiliano na Mola wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibuli walyu'minu bi. Fursa. Unazunguka na mizigo ya mambo yaliyokujaa kwenye kichwa chako. Kila mmoja amebeba mzigo wake na kila mmoja atafuta wepesi, lakini nani wa kukufanyia wepesi isipokuwa ni Allah? La sahla illa ma ja'altahu sahla. Allahumma la sahla. Hakuna wepesi utakaopatikana illa ma ja'altahu sahla. Ila ule ambao wewe Allah utaujalia uwe mwepesi, basi uzito utabadilika. Ni fursa muhimu katika mwezi wa Ramadhan, dakika hizi uzitumie. Wakati ule ambao sisi uandio kugombania, lete tende hapo mwanani, hii kidogo hii, acha hivyo. Tulia makini, sema na Mola wako, fungua na huku wamweleza Mola wako matatizo yako. Ni lipi lilokuwa kubwa na Mola wako? Allahu Akbar. Allah ndiye mkubwa wa kila kitu. Zungumza naye Allah tabaraka wa taala. Hii ni fursa ipo katika Ramadhan. Angalia Allah kuwekea wakati wa furaha, wafungua, na hapo ndio akubali dua yako. Ni fursa, chelewesha daku yako. Wengine ukwambia mimi mambo ya kula daku masaa 9 nini? Hapana, hii ni ibada. Isiende kwa mpango wako. Allah ametuwekea suhur iwe karibu. Tume sallallahu alaihi wasallam aya 50 la wakisoma tayari fajiri imeingia. Wala suhura haina maana usheheneshe bana. Sio ule kilo nzima ya pilau ndio umekula suhura, hapana. Tende yako moja ni suhura. Tende zako tatu ni suhura. Chochote utakachokula, kikombe cha chai chako ni suhura. Si lazima eti mpaka ushibe. Fajiri watu hawasikii kiraya imamu ni opiga maoni. Hapana, sio suhuri. Huko ni kujiadhibu. Lengo la Ramadhani kukafishia wewe kula. Hii mashini ipumzike kidogo. Punguza sana kula. Lakini suhur ni kufuata, ni istislam li amri nabiyina Muhammad sallallahu. Ni kuadhimisha amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa suhur ni katika 90 minutes za Ramadhani. Wakati ule ukimuomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni thuluthul akhir, ambao ni thuluthi ya mwisho, thadi ya mwisho ya usiku. Na Allah yanzilu ila samai dunia, na Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia akisema, man yasaluni fa'uti. Nani anayeniuliza? Kila siku usiku wa mwisho Allah anauliza maswali, nani anayeniomba nimpe? Na kuna watu wakati huo huomba moto, si ndio? Sigara lake, nipe moto. Allah kuuliza nikupe nini? Wasa lete nari. Fursa tuko nazo waumini. Mumin ni tofauti na kiumbe kingine. Watarjuna minallahi ma la yarjun. Wewe una matarajio kwa Allah ambao wengine hawana. Hawajui pa kupeleka matatizo yao. Hata wale wanaoingia kwenye nyumba za wakiomba, matatizo yao yanakwenda sipo. Ni mfano mtu atumie mpesa kwa namba ambayo sio. Lakini wewe una Allah tabaraka wa taala aliyokuambia, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 90 minutes unayo katika qiraatul Qur'an. Allah tabaraka wa taala asema, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ina maana ukisoma Qur'ani kwa kuizingatia, matatizo yataondoka, kwa sababu Allah asema hatujakuteremshia Qur'ani upate dhiki. Ukitaka kuondosha dhiki, soma Qur'ani sana. Hizi ni fursa zipo zabure. Na Allah tabaraka wa taala akakujalia mwezi huu mzima.
Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokuwa atoa khutba, wakati apanda kwenye mimbari zake zile, akasikika akisema amin, amin, amin. Masahaba wakashangaa. Kawaida huomba dua alafu ikaitikiwa amin. Rasulullah itikia amin bila ya dua, kuna nini leo? Walipomaliza wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia ukiitikia amin, kuna nini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akawaambia, Jibril alikuwa ana maombi yake. Sasa hebu angalia dua inaombwa na nani? Jibril Al-Qawiyul Amin. Anaitikia dua ni As-Sadiqul Amin. Hebu iangalie dua hii ina uzito kiasi gani. Katika aliyoyaomba Jibril ni kwamba rahima anf man adrakahu Ramadhan wa lam yughfar lah. Aangamie mtu ambaye Ramadhani itamkuta paka itoke na asiupate msamaha. Hilo ni sugu sana hilo jamaa. Sasa huyo Ramadhani itoke na hakusamehewa na fursa kama hizi. Angalia, wacha wewe saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna man fi suhur. Kula daku, wewe wala daku ili uwe na nguvu ya kufunga. Kule kula daku, malaika na Allah wanakuletea rahma. Allah iwakurehemu. Malaika wanakuombea kwa Allah akurehemu kwa sababu unakula daku. Sasa kama kula daku ya Ramadhan, chakula cha Ramadhan cha jioni, waombewa dua, je, kufunga wewe uko kwenye neema kiasi gani? Ma Allah anakurehemu ukiwa unakula daku, je, ukiishi na njaa wewe uko kwenye rehema ya Allah kiasi gani? Sasa ifike Ramadhan mpaka itoke uwe vile vile, hakuna kilichopungua, basi unastahiki maangamivu. Ndiyo Mtume naye katia tiki akasema amin. Wapenzi waumini, ni rehma ya Allah tabaraka wa taala. Yatakikana tuwe na furaha sana na tubadilike, tufanye maandalizi. Kama mbinguni mwezi wa Ramadhani umefanyiwa maandalizi mbinguni, kwa nini usifanyie maandalizi hapa ardhini? Mbinguni ghulikat abwabu niran, futihat abwabu aljanna. Mbinguni milango ya janna itakuwa wazi mwezi mzima, haifungiki. Milango ya moto itafungwa, haifunguki. Wewe kwa nini usifanye mabadiliko kama Allah amekufanyia mabadiliko mbinguni? Badilika, badilika. Hii ni fursa inapita. Na kama yani, ashharu tamdi au yamdi kal ayyam, mwezi unapita kama zinavyopita siku. Ndio Allah akaita Ramadhani, akaita vipi? Ayyamam ma'dudat, ni siku za kuhisabika tu. Kazana, kuwa mvumilivu, jitoe muhanga kwa ajili ya kumtii Mola wako ili usikose fursa hii. Ramadhani imekuja kukufundisha wewe uwe na tabia ya kupambana na tamaa zako, kwa sababu kila mwenye tamaa hubidi agharamike katika maisha yake. Ramadhani ikakuonyesha kila mbinu ya mapambano ya tamaa yako. Halali yako mchana wa Ramadhani ikawa ni haramu kwako, ili uzoee kukataa kwa ajili ya kumridhisha Allah, kwa sababu kiasi mtu mwenye tamaa nyingi ndivyo anavyoumia zaidi. Nakumbuka kisa cha Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Siku moja alikuwa safarini, akafika mahali kiu imembana sana, akamuona mbedwi mmoja amebeba kibuyu cha maji. Akamwambia, ndugu yangu, akhil karim, nisaidie na maji, kiu yanimaliza. Akamwambia, una wazimu, jangwani kuna kusaidia na maji? Kwani hukujua kama watembea jangwani? Akamwambia, naomba maji. Akamwambia, huku hakuna kuomba maji, hapa ni jangwani, sasa nifanyeje? Akamwambia, nunua. Abu Hanifa akakubali. Akamwambia wauzaji, akamwambia, dirham tano hiki kibuyu cha maji, chupa mfano wa mineral water ile, dirham tano. Abu Hanifa kiu,
akatoa dirham tano akampatia yule mbedu. Baada ya kunywa maji ya Abu Hanifa, akatoa vishete vake, ambao kuna vishete vinaitwa sawiq. Sawiq ni kishete ambacho kinatengenezwa na tende, na huwa inatia kiu sana. Ukila hiki unastaji maji. Abu Hanifa akasema ngoja nimfundishe somo. Kuna wanadamu wengine lazima wasomeshwe, kwa sababu mwenyewe ni laimu. Mtu laimu ukimfanyia wema uona muogopa. Abu Hanifa akasema mwache nimpe somo huyu. Akatoa ile vile vishete vyake akamwambia karibu tafadhali akhi. Alikula kama ni vyake. Akazishindilia kweli kweli. Akimaliza kiu ya mua, maji, akamwambia huku ni jangwani, hakuombani maji. Nipe maji, akamwambia kuna. Tama moja basi, akamwambia mpaka nikuuzie. Ngapi? Akamwambia dirham tano kwa tama moja na maji atabaki nayo mwenyewe Abu Hanifa. Akatoa dirham tano. Akapiga tama yule akaondoka. Akasema kweli tamani lazima ikugharimu. Kila mwenye tamaa nyingi itamgharimu tu. Kwa hivyo Ramadhan katika masomo yake yote inakufundisha wewe, hii dunia isikupe tamaa nyingi, kwa sababu wewe hapa silo lengo. Lengo lako ni kubwa zaidi. Kwa hivyo usibebe neema hii ya saumu ya Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, alafu ukashughulishwa sana na dunia yako. Utakuwa ni mtu mfano wa mtu apita briji, au mfano wa mbwa alokuwa atembea briji na mfupa, akajiona sura zake kwenye maji, kivuli kinakuwa kikubwa kuliko kitu chenyewe, akauona mfupa mkubwa, akafungua mdomo, ah, taka ule mkubwa na ule ule mdomoni ukamponyoka. Hii ni neema uko nayo, itumie vizuri Ramadhani. Jitolee katika ibada, swali qiyamu leile, jitahidi. Na katika ibada zote za usiku zimeruhusika mtu kuzifanya kwa siri nyumbani, isipokuwa qiyamu leili ya Ramadhani Mtume alifundisha msikitini. Usidanganywe kuambia hakuna kusoma qiyamu leili msikiti. Hapana, waliswali mpaka kukawa alfajiri, karibu kuingia alfajiri. Ni kuonyesha kwamba mwezi huu unataka sapoti kubwa, ili usikose neema iliyoko katika mwezi wa Ramadhani. Tumuomba Allah tabarak wa taala atujalie na katika wenye kuafikiwa kufunga mwezi wa Ramadhani. Na Allah tabarak wa taala atupe hima kuyafanya mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekusanya mambo matatu ambayo Mtume aliyasifu. Mtume alisema siku ya kiyama watu watafika sehemu, kuna janna ambayo janna hiyo nyumba zake zimejengwa kwa namna aliyo nje huona ndani, namna ukuta wake ulivyo mwepesi, na aliye ndani huona nje. Bedwi mmoja alishindwa kuvumilia, akamwambia Rasulullah, nani ataipata nyumba nzuri kama hiyo? Akamwambia watu wenye sifa hizi, man adama siyam, yule atakayekuwa anadumu katika kufunga. Na Ramadhani twadumu mwezi mzima kwa kufunga. Wa aqama alqiyam, na akawa ana tabia ya kusimama usiku kwa ibada, Ramadhani inapatikana hilo. Wa at'ama at'ama, na akawa ana tabia ya kusaidia kulisha sana watu chakula, na Ramadhani inapatikana hilo. La nne, wa atya wa ataba alkalam, na akawa na maneno mazuri, hana maneno ya upumbavu, hakuna maneno ya upotofu na kurudi watu na kutukana watu na nini. Jitahidi, haya yote manne yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah atuwafikie, atujalie, minal ladhina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما